inahusu mchakato wa kushibishwa na Bwana. Nini maana ya shida? Kanyo maana ana raboshi. Mwaka wa shida ni mwaka wa nini? Kama ana ile raboshi kama ile ndio ile. Shida ndio nini? Kama ana raboshi kae ndio. Hallelujah. Amen. Kushibishwa ni mchakato kutoka A B hadi Z. Aiderudi nabo na raba iki mwisho. Sio jambo la kutokea. Mendo kinaipangwa kile. Jambo la mipangilio. Injili wale ligoro haijaletwa duniani kuburudisha wanadamu. Ibaya uniongo pelo bilishibe dunganak ililetwa kukomboa wanadamu. Kaga hayu akipe akordo dunganak. Na kazi ya ukombozi na wale sia yala kunoro. Sio kazi ya kicheko kicheko. Me sia yengwenia. Ni mmoja aumie wengi wapone. Agesia ino. Eta Biblia tele. Mungu alitoa mwana wake wa pekee. Wewe nkaiki hawengera yenye nabo. Ili apate ulimwengu. Pedro moja noro ekopo. Wapenda sikia. Hii ni mosikia la washe. Amjawahi elewa. Ijoi gani yoro huu? Ufamani wa Kristo. Pipani kwa Kristo. Aliyetolewa kwa ajili yetu. Wai hali wege pada ngara hiyo. Kitabu cha Waebrania. Wengi kitabu cha Waebrania. Inafunua. Na agambo huu. Kwamba Yesu alikuwa nani. Adore Yesu na agara yapa. Ukisoma kile kitabu, teniso kina kitabu utamwogopa Yesu. Na yo uwe Yesu. Kuna maswali pale. Eliswali ile wengi Mungu anajiuliza. Na kingine bwana kaiga wapi? Ni malaika gani? Kana malaika aliwahi kumuita mwanangu. Egara era yangara yai. Anasema neno. Nani mwingine? Kama ile kai alipewa jina. Oho wageka na nilipo kirimiwa. Lilopewa. Ana ya nana gento wa kiye. Hallelujah. Anasema hawa. Nende kule kulo. Ni roho sinazotumwa. Ita wendamu na waeke wali. Na watumishi wake ni miyali ya moto. Na wele singana nana nana nga japa lenga pa. Lakini kwa Kristo. Kaika wele na eje Kristo. Anisema hili. Na ene denchi. Kiti chakone cha milele. Wono wali galino na alanda nasi. Na mutakako mwene mwangu. Na ilo ni yena nga inyane lena. Kukumu mataifa. Pingwe na ilo lore lena. Anasema. Na yendo tele. Madu isako. Na hii rugo ni hapo ni kenye kinono. Huyo ndi ametolewa. Wale lendi ni hangu ya kini. Hili upatikate. Pegi lumi anotoye. Wewe. Gana weye. Kwa Mungu. Yangai. Ni mbora kuliko kitu kingine chochote. Yale neba na alama ito kibole. Wewe ni mbora kuliko pesa. Yale neba na kuliko pesa. Kuliko mali. Alame mali. Kuliko chochote. Alamo omiroki. Hallelujah. Hallelujah. Sema asante Yesu kwa kuni. Yendo asema ito ya ni Yesu na kare kina kinono. Jambo namba moja. Wale mbaya nukuya. Shida ya Mungu. Wala na boshanga hii. Ni lazima yaanzie kiroho. Na lazima bila rulandao. Shida ya Mungu. Wala na boshanga hii. Ni lazima yaanzie kiroho. Lazima bila rulandao. Andika hiyo kabisa. Sisi na nabaya kadogo. Shida ya Mungu. Wala na boshanga hii. Lazima ianzishe, ianzie kiroho. Lazima parandao ileo. Mungu. Wala kai. Ashuliki na vitu. Na maliki mba ushulika na moyo wa mtu. Kake kena maliki alaula rungani. Maana mtu ni moyo. Akula rungani na alau. Roho yake. Alau lete. Bwana asifiwe sana. Amen. Aya tusome maandiko matakatifu. Basi soma hiki kirodo sana. Waraka wa tatu wa Yohana moja, moja hadi mbili. Na pala yeo ni Yohana nabo, nabo meraba yare. Rumoja nisome. Nisome siya rumani mbo. Waraka wa tatu wa Yohana mstari wa kwanza hadi wa pili. Aha. Ndio. Ah. Mzee kwa mpenzi mpendaye katika kweli. Mzee kwa mtoto wake mpenzi apendaye kweli. Mpenzi. Aha. Naomba ufanikiwe katika mambo yote. Na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Ehe. Sawa. Soma kwa hiyo tafsiri nyingine. Neno la Mungu linasema. Aha. Mzee kwa Gayo mpenzi. Mzee kwa Gayo mpenzi. Mpendaye katika kweli. Aha. Mpenzi. Naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Okay. Ni masali nasemaje? Masali sema. Aha. Arabia kero jawona Gayos. Eh. Lolono kasiwala. Aha. Lolono. Aumono kipila kaimba
mbapo ngeye ni akubiro ayela dobiora na wewe bas nataka tu ushike jirani yako mkono aiwa kimya kwa ngalala ya ngaina mwambie ili Mungu akushibishe yake wale bengi na ngaina raposho Mungu hayuko mwilini merianga hiyo sese haye diangali Mungu yuko wapi ya Mungu kuanzia rohoni wale ngaina rarawe taro miji mengalia ila raposho osese lino elubada Mungu hawezi akashibisha mwili wako ikiwa rohoni kuna njaa. Lazima Mungu aanzishe shibe kwenye roho yako. Lazima ba alrawi ile nyanga hii eraboshi alafu baadaye mwili wako. Wewe ndivyo naebu erosese lino. Mungu usamini sana roho yako. Wewe ngai nehema na lena na mwili wako. Kuliko mwili wako. Alafu sese lino. Hello. Amen. Kuna mtu ananielewa hapa? Kera rohoni la yelo bro. Shika jirani yako mkono. Mwambie akaja kaina. Mwambie Mungu ashuhulike na tumbo sana. Kaje bwana ngai na maliga baba kana. Mungu ashuhulike na roho yako. Bwana ngai kana maliga na ulino. Mpenzi, alalashe. Naomba ufanikiwe. Naomba bidu poyo. Katika mambo yote aba poki. Kama vile roho yako ana ya ana dupoyo ala ulino. Sikiliza sasa. Nini wasiye? Kwa hiyo lazima. Na lazima nafasi ndio ngai anasema shughulike na roho zetu na rada malikira badala badala ya mili yetu alani sese ni langu tutakuhamisha mahali kimre yewi na tunaweza kufundisha mafundisho ambayo kidogo itakulegeza mahali na endelea ngali yoga ngenga na ndege ni mara ile wewe wewe ndiye lakini tunashukuru Mungu sana kulegea kae ndanga ya show lengo ni ile wewe takuhamisha mahali. Kidu reye aye wine de. Ili uelewe Mungu anataka kufanya nini. Bidu moga raye na do kanye yunesa ngai. Mafanikio ya Mungu. Wewe ndio bwana ngai. Lazima yaanzie rohoni. Lazima bii ya rohoni. Lazima yashulike na roho yako. Lazima be ena malika roho lino. Mimi ndangalia ila rapo shose selino. Mungu hawezi akashindisha mwili wako. Yana shida dalao. Ikiwa roho yako ina shida. Roho yako ina thamani kuliko vitu vyako. Wala na uli no na gara tipa taranya ndo hili kinono. Hello. Amen. Unanielewa mpaka hapo? Lakini mbona mpaka ile? Sema roho yangu ina thamani. Tena wala na uli na gara tipa kuliko vitu vingine vyote. Ah, lakini kule ndo kitu kwa okay. Sikiliza. Nini mwasiye? Mungu akitaka kuponya nchi. Wala ngai na yule shiwe nyango. Miruhusu wakadangai. Mwambie jirani yako Mungu kamwe hataruhusu ifanikiwe hilo sese. Ufanikiwe kimwili yana shida lao. Ikiwa rohoni mwako kuna shida. Na sisi kama kanisa. Na wale yohana kanisa kama watumishi wa Mungu. Arahusingala ngai. Nisikilize ndugu yangu. Nini wasi yana la shida? Hata kwako ni kosa. Ama ni yeye kosa. Ukipenda kufanikiwa kimwili. Awara na lindo lege na maji. Ni upungufu wa akili wako. Wewe na leo wewe kingo rengano egroho. Endelea na inge. Kama ulikuwa una akili, miyoni ndubo ndubo yose ndo ndubo yako. Au utakubali mwili ufanikiwe ikiwa rohoni kuna shida. Ameka ndubo yose selo. Kwa sababu mwili ukifanikiwa, mohalta ulindo. Ikiwa roho yako kuna shida, meya rayose ndo roho ina eululu. Mwili utafuta roho yako kupeleka kwenye shimo. Sema Bwana Yesu. Tenda na ile ni Yesu. Shibisha roho yangu. Ndara mosha si ana roho kwa mapenzi yako. Kwa hiyo unalinona. Shibisha roho yangu. Ndara mosha na roho. Nataka nikushinde. Aiyo baba roho hiyo. Haleluya. Haleluya. Usipende kushinda vitu. Mimi na roho bila roho ndio kwanza tunataka. Wewe na dukia na hegi ya umshinde Mungu mwenyewe. Ndara roho na mkai matoro. Wewe ora mora tume kingire baega tau kwa sababu roho mahidi haingi. Lazima bila mwanga ile kishoni no kifanikiwa katika mwili. Teni Dubai na Santa bila unyeshiba Mungu. Endelea pohoi na sese ni Dubai na zao. Ni matatizo. Naenda mbali na hii.
utakuwa members wa jehanam na geyabuye urmana chama lenemenanga pamanwana halaga shirika jirani yako mkono na yule yako mshirika la jehanam mwambie unataka kuwa mshirika wa kuzimu tiagana nani faji mwambie leo mungu ndarara la bohoja atao anza kunishibisha roho ndarara bohoja ndo kile ngalatao nishibishe vya roho moyo wako ukishiba mungu tena na bashara ulinda ngai yataongoza vitu vyote vilivyo navyo na gari kwa magiro gine yara kale na ufalme wa mungu alikwenda ngiro lianga taka ndara boho sisi mimi lakini mwili wako utakaposhiba hapo halta ikiwa roho bado inashiba ndio yaba ya kama itakuvuta kwenda motoni wakati hivyo wanaomba kila siku kwamba mungu kama unisaidia mambo mengi nisaidie hata hii niepushe jehanam maisha yangu yote wangapi wanaomba hivi wangapi akata hilo mwana kaja tendo kitasa ndio ndapa haike kaja na barabara yake hapa hivi wewe unachungia jehanam mbapo ile barabara yake hapa hebu wangapi wanachungia jehanam ben kadar na barabara yake kabisa kabisa ni wangapi wote angalia ndio kama lakini ndio homo leo kiringa hapa wanasema mungu ikiwa umeshinda kuandika vitu vingine ndapa haya ile ya rulusi niepushe tu na hii jehanamu wangapi kadaro hii sasa sikiliza mimi wana ili usiende jehanamu wewe bendilo jehanamu paka mungu ashibishe moyo wako kwanza mtaa naanga sasa hii na uwezo moyo wako mshibe mungu na roho yako ulinda ngai kabla hajashiba vitu hebu ndio naposha kulie na kinachotuchelewesha na wale na magirida imwibie hiyo imwibie hiyo tusipewe vya kimwili bendo hali yote no sese Mungu anasubiri mioyo yetu. Endo na mkaipa wala na udala. Imshi. Narabo hoye mine. Kiwango kutoteshwa na jambo lolote. Tararua hane miroje hiride yo gamba yake boke. Haleluya. Amen. Mungu shulika na roho zetu. Wala ngai na kenya mali kana udala. Pendo acha niwaambie hivi. Ndio mosia la hema roliki. Tukitaka kanisa. Tendeni yo kanisa. Lisimame katika misingi ya kiungu. Mir na dai na gamba yino na liaishi. Tuvithamini kuliko mali hela yetu lus vitu vya kiroho ndio ile ngandao kuliko vitu vya kimwili alanya ndio ile wasese sima shida ya kiroho lazima baa wala na bosha rao shida ya Mungu ianzie kiroho wala na bosha mkaini na rao na ukiona Mungu anakuchelewesha sana lakini angaikire mwende yole angaianda moyo wako angaia na gera rao lino ili isije ikauawa na vitu pendelo dua eto ndio Banda vitu huwa Amwe nduko nege ya kuwa Wapenda vitu huwa Ila lasha wale magiti gari ho Solomoni Wale Solomon Ni mtu wajabu sana Arumani nage masuwa leng Nampenda sana Kata huwe leng Mwanzo wa Solomoni Wale gine runo le Solomon Ni mtu wajabu sana Arumani nage masia Na kama kuna mtu Na ukitaka kujifunza uongozi jifunza kwa Solomon. Nani ni yule ndengeno yuko ile ndengeno ya Solomon? Hakuna mtu aliweza. Mera ya Romani waidimwa kuongoza taifa. Hadi kwa kutungana kwa amani. Tesari ya ni na kwa watu huru. Ni kwa kutungana kwa lugha ro. Kama Solomon. Ana Solomon. Miaka 40. Ila ina sababu bila shi. Media na mali. Mbani kwa ule jamaa Warangani la bayara Nusu ya nchi nikuwe na kula kwa Wale nusu wa ho Na nangani na ba Nusu ya nchi Nusu wa ho Sio mbinafsi Marungani na kawano Mtu wa kwa utuhu Arungani wa nangani na lagu noro Kake Pamalini Wale taamu takarisi shi susapu Mwe wako lifunikwa Wala alata ule njene yobori Ukamishu Nibu rieki Namtana nilewa haka. Kera ya romanila yonodole ne. Kukoro wali yake. Niyo muna ngarangai. Shika jena na kwa mwabia usimuombe mungu. Meraba ya na osese lino. Abariki mwili wako. Na kwa hala ulilu. Ikiwa rafa yako bando. Lazima ya zie kiroho. Lazima mwili ya lulatawo. Anasema naomo ufanikiwe. Nito aomo pinu boyu. Muna kitu nataka niyakali hapa. Eri ya taka na hivya kumarade ne. Kunye point hii. Wale na point. Kuna vitu vinne nataka tuangalie. Eli ndio ile ngumu na yule kamera. Jambo la kwanza. Wale ambao ndio wewe. Mtazamo wa Mungu. Wale ndio atakai. Mtazamo wa Mungu. Wale ndio atakai. Juu
ya chakula ya kumadanda vinywaji inaoki na mavazi oki shobo wazo la kwanza hilo engeberebera na doba yena wazo la pili wale engeberebera dare tamaa ya mataifa olumwahano olorere tamaa ya mataifa olumwahano olorere namba tatu wale mbaye uni kusudio la wana wa Mungu ewe diki norangera ngai namba nne wale mbaye uwanu ulinganifu ulimwengu na nafsi Enkino ni shoto noro ololo ho wemoro mambo manne haya nataka niangalie mbona wana na naibe kwa bwana asifiwe sana amen naomba tuende kitabu cha Mathayo 6 aina hiyo kwenye kitabu cha Mathayo 25 tikita moyo wake yake nake ndogeria yake twende mara moja hapo baba si na boka na Mathayo 6:25 Mungu atatushibisha wapi wewe kai kedia inarabu shio yes. Hebu soma 6:25. Aha. Biblia inasema hivi. Ah, kwa hiyo nawaambia siwe na wasiwasi kuhusu maisha yenu. Mtakula nini au mtakunywa nini? Au kuhusu miili yenu mtapa. Je, maisha si zaidi ya chakula na mwili si zaidi ya mavazi? Hebu soma hiyo tafsiri nyingine. Aha. Kwa sababu hiyo nawaambieni msisumbukie maisha yenu mle nini au mnywe nini wala miili yenu vae nini maisha je nasema maisha je si zaidi ya chakula na mwili zaidi ya mavazi basi wangapi watumishi wa Mungu hapa kada singala ngairene nataka nisame kidogo hapa ayuba Allah twende neno yeye ni watumishi wa Mungu kama sehemu fanya kama mtumishi kada singala ngai tukutukuru yaanda twende mahali ndio yanayo ile ile wewe nataka tutazame ayuba yake mura msali huko 25 wewe lekele lekele na mbona lekele mwingine nini mtazamo wa Mungu kanyoro hii engibira na ndio yanakaya juu ya mambo haya manne ndio hapo na baba gro mwana je kama ulinganishi wa maisha na chakula kama ikiro lishoti noro engi shui na wenda na ulinganishi wa mafazi na mwili wewe ikiro lishoti noro engi shopo wasese anasema neno njiki usisumbuke emi na malu kwamba tule nini ado kanyogi na tupae nini kanyogi njopo tule nini kanyogi wako kwa sababu amu maisha yako wengi shui no ni bora ene tupa kuliko chakula unayokula alaina ndani na mwili wako wewe sasa ni no bora wala tupa kuliko mafazi yako alaina ingelani ni chopiro hebu shika jirani yako kwa nani maji angaina mwambie Mungu uthamini maisha yako yake wala ndaiga shilingi shoni no kuliko chakula unachokula alaina ndani na Mungu uthamini mwili wako ehela ndio sasa ni no kuliko mafazi yako alaina ni shobo ni chopo kama kanisa la Kristo kama ana kanisa Kristo tutakaposhulikia vya kula tendeni na maliki lakini vya kunywa endagini na naleo nao kivya kufaa ana maisha tumeanguka kila barara le ponga ngani chika jina lako ndio emehanga ile namba kwambie Mungu akupa chakula ndio Ya yaro ene hanga iga maraginanda Wendi shobo Wendo gina oki Irabaneni Hii ni mtazamo Mungu wewe na nani ndio adanka maisha yako pia wewe ngishoni no ni bora kuliko chakula yako endele bala lanya ndai no mwili wako sasa ni bora kuliko nguo wale driver na lanya Mungu anasema nini hapa? Kanya nini angaile? Mungu anasema nini hapa? Kama msihangaike. Adeni na maliki kuhangaikia vya kula na maliki ndiki. Ni heri uhangaikie maisha. Anaikaile nenda maliki ngishui. Tamaa ndinga ruada. Hivi ukitafuta chakula ni ungali ngishui ya nilipeka. Na unyatafuta pa kuweka roho yako ni rasa. Umefanya nini? Tamaa ndinga rukash. Hivi ukitafuta mavazi bila mwana wako sisi ndio usalama na hauja utafutia mwili wako usalama ni rasa umefanya nini
Shika jirani yako kichwa. Bwana analina alogoka. Mwambie kwa jina la Yesu. Yake tangarona yule ni Yesu. Bwana iponye mawazo yako leo. Ishu nyanga ina mundoni. Uwe na mtazamo wa kimungu. Biru midwa katika maisha yako. Yale mishoni ndo. Sema kwa jina la Yesu. Tenda tangarona yule ni Yesu. Salamu romono gabe meyu. Acha kwa sababu umemwombea hata kama hataki. Romono kwa kijanja. Umemwombea kijanja tu. Bila hapo romono romono romono. Ende romono kwa baba. Wewe mzee hawezi akaja kumwombea lakini leo umemwombea. Tenda ashangalia romono gana manyandara. Mwambie Mungu asante kwa sababu nimemwombea huyu mzee. Sikia hii. Nini mo? Mungu anataka kusimamia hapa. Kanyele na kanyele. Anasema hivi. Aende hilo nchini. Hangaikia maisha yako. Tena baligengi ishu ino. Kuliko chakula chako. Alanya ndaino. Hangaikia mwili wako. Tena baligengi sese lino. Kuliko mafazi yako. Alanya ndishobo ino. Gelani. Ipi ya zamani. Kaya ndiba. Ipi tunafato hangaikia. Kaya maisha aginobi agina maliki. Unahangaikia mali. Unahangaikia vya kula. Na maliki ndagini. Maisha mwaka. Ne Alenge shwino maisha naenda jehanamu ni thank you shwino hame nene nene hangaika maisha nina malegere baek bena bangai nene kishwino mungongo saletema roho maisha yako imeshika njia kwenda motoni nina gaina rubaek alafu na hangaikia mahindi ewe mola kifo kimekuja bwana hajanyesha na haina dada tutakula nini hanyo ngina watoto sija kafanya nini wewe ngara mayela Yes. Unahangaikia vyakula kama unahangaikia maisha. Aenda malige ndaikiti na malige ngishui. Maisha yako yameshika barabara kwenda kuzimu. Wewe ngishui na nipo ngara barabara lele bendanga. Na unahangaikia vyakula. Na ndaikiti ina malige. Vitu vya kwenda chooni. Ndio ngiti na abwe choo. Ndende ngishui de ba. Sema roho yangu ina samani. Hapa ngishui yai. Unahangaikia maisha. Hapa ni Unapenda maombi ya kupenya sana. Nenda huko mwanara saro dole vya dunia. Ndangara kidogo kilingana na baba shaino yako shakala bakala. Wewe ngishi hilo ende huko dole sadaka. Ndio thabit kila kona. Ende na mwoga na mwoga shoro. Na mnasumbua watu mkati. Nenda na balira na isaki na kolo taka maombi ya baraka. Iye wa komone ndugo ndo. Na ukifanya utachomwa. Na ende ndugo inegi ende ala na negi peni. Toho ndugo yake logo rwengi shino. Pige ndio nakwambia okoa maisha yako. Pige ndugo rwengi shino. Maisha. Na wala nyabali kido nengi shuli Ni kumti mungu Na biyende dengai Gili maisha ya mewe salama Benu mwengi shuli na rasuba Ata kama mkula makande Ata kama marma kubu Ata kama mkula kabichi Ata kama anaya kabichi Ata kama mkula daga Ata anaya daga Ego meleke jana Nege enkema Chana nayo Kama nageye Mula chochote nioko Kama pagina di Chitu chakudili nayo Wala dogi nina maliki Okua maisha yako Ita dewe nji shuli Siku zina kwenda Amegu eno sarai Okua maisha yako Ita dewe na uli do Peleka mahali salama Kuna msemo mmoja kwenye Biblia linasema alijenga alipata mazao mengi sana. Eliaba yanaomba ni Biblia inaeleza nono nono bado sana. Akajenga gala mpya. Neheri ipeta ni akapata mahindi mengi sana. Nendo mduboro ngo mansa. Akaenda kukaa. Nela atamini. Akasemeza roho yake. Nende gara ulele. Tano leo. Tata aidara ni sigara. Unajua Mungu anasema. Yele nende dakai. Mbafu ni. Nende lamba na yele lemeseba. Arau
Mungu anataka roho yako leo. Yewe angaia roho lino rara. Haya yote yatakuwa ya nani? Ama bona bogo ni duro ya ngwana ngai. Unajua hapa? Ya ladori nene. Mnahangaika sana kwa ajili ya vitu. Inamalik na lenda ngara kitu kipi? Na maisha yenu yameninginia pabaya. Wale ngisho lino nagara ile lete wa ile nguo. Umejizolea sifa ya kutafuta vitu. Ipigire mara hiyo ndio ndio hapa ndio wale. Hakuna hata moja hizo vitu. Wewe na tenana mengine na boy ne. Yatakaye kuokoa na mambo yake. Ngi tade uyenda nkima anda na sisi. Shika jina lako mkono. Boka nani ngaina. Mwambie thamini maisha yako. Ya kitisha hivyo ya Rauli. Kuliko kila kitu kilicho duniani. Ah, ngapo kitu kile kibadia yako. Maana maisha ni bora. Amwele kishinda na diba. Unataka chakula. Ala nyandana. Ndio Mungu anasema. Ya la dagaje deira ngai usisumbukie ya eme na maleke ndaikin ovyangu imetoboka toboka wewe ndio unaona udo una uhakika kwenda binguni miada sibalo ndijigegebe maisha yako ni ya dhambi wewe kishoni none mhomoko mtu akuanguka kila siku arumanya baje barana ngolo ngipoa kini na utafuti msaada wa kushinda dhambi na mimi ngaelewa ndio ndio moko kasema ni kutafuta vitu wewe si aliona bingali wake ndaikin utafuta vitu wewe ni ngalo ndo ndo kidi ni kuarua na abarara ni kiroho ndio maana nimeanza kuuliza kuna watumishi wa Mungu hapa na baila na ya ndoro hii kedi singalanga yeme bado wako karande diamo singa yako mkono mwambie mtumishi wa Mungu yakiwona singalanga hii anatakiwa thamini maisha yake yeye ni beshi lengi sio yeye kuliko vitu vingine vyote karande ndo kidi kule mwakini na kuna watu wengi leo na yenu wanakumalara Oye na umule kai. Mungu janipa kitu. Angai ndo kitu ano. Nimekutumikia miaka yote hii. Aisha yambalo ni naba ji. Umenipa nini? Kanyo kitu. Sina gari. Mara ngari. Sina nyumba. Mara ngaji. Sina pesa. Mara pesa. Sina ploti. Mara bro. Sina kitu. Mara ono. Inga wewe. Ima na hiyo ni. Una kitu. Mia ano. Na maisha yako salama. Seriene kisho nino. Umewekewa maelfu ya malaika na kulinda. Tena bila wajinga nufunia na malaika. Wewe wako ni mzima. Wewe kwa sasa ni maisha yako wewe kishoni no iko sawa na ile aliyokufanya eneno wewe ndio ndo mwele au una ubora uliosababisha Mungu ishi ni neema mera duwe kishana hanga ina raja ndo ndo biko epili sake umependelewa aeke roma roma yake au una usupa unaokuzuia mera duwe sitano na ruhusa ndio kitu Mungu kukuweka hai mera wewe ndio ndio ngai ndio ndio kwanza wewe ni ndo wewe jambo la kwanza ambaye Mungu amefanya kwenye maisha wewe ndio kwanza na kuokoa na moto wa jehanamu. Pengine leo tengema amekutendea kitu ambacho kinasaga wema. Nani ndio mtu? Nani ndio mtu gani? Mungu ndalia baka nini? Angaika hii haya ndio wadu. Unisikii? Megini? Sikusikii. Megini? Hakuna uchawi anakugusa. Megiana sabuni ndile kiboro. Hakuna ugonjwa unakusamili wako. Megemo yanaboroseseli no. Mipaka yako yamelindwa. Wewe unaboroseseli no na nilibiroi. Umewekwa juu. Kinidoka kihomara. Unatembea juu ya maroho. Ilo ile na homarara wada. Na miliki na kutawala. Indwari shoye. Unje ulaumu Mungu kwa sababu makande. Nilaumu ngai na ngara yende yango hapo. Kwa sababu ya suruali na shati. Hapana ngara yo suruali wa shati. Sema asante Bwana. Waira walengi suya. Pakome hamaikia maisha yangu. Irawa ndoni sapo. Ume hamaikia kitu kikubwa. Irawa ndoni sapo. Ume hamaikia jambo kubwa. Sikiliza. Nini wasia? Maisha ni bora kuliko chakula. Walengi shina na ndema na lanya nda. Wapendwa. Lalasha. Kuna watu wana chakula ya kutosha. Elilo manangana nda mabaiki. Lakini ni wagonjwa wa kutosha. Kali anapo yasemende oide. Mungu huangaika na vitu vya
Asante kwa kuokoa maisha yangu. Asante kwa kulinda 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 maisha yangu. As